Kwa tunamaliza mwaka 2020 kuingia 2021, moja ya story ambayo tumeamka nayo leo siku au masaa machache kabla ya mkesha ni kutokea Marekani, ambapo tunaambiwa mrembo kutokea Tanzania Vanessa Mdee, ambaye penzi lake na Rotimi limenoga sana mwaka 2020. Hatimaye kupitia ukurasa wa Instagram wa The Shade Room umelipoti kuwa Vanessa Mdee tayari amevalishwa pete na mpenzi wake Rotimi. Na baada ya pete hiyo, zoezi la kuvalishwa pete kukamilika, Vanessa Mdee aliamua kuionyesha pete yake aliyovalishwa na mpenzi wake Rotimi, kama ambavyo unaiona kwenye video hii wakiwa wanapata sasa, sijui ilikuwa ni dinner, sijui ilikuwa ni lunch. Hiyo ni good news kwa wale mashabiki na wapenzi wa Vanessa Mdee. Ndio kama hivyo, V-Man ameumaliza mwaka kwa penzi lake kuboreshwa au kwa update kutoka pale alipokuwa mpaka kufikia hatua ya kuvalishwa pete. Bila ito Pasco Mwakioma. Ooh, bust down.